Baba ukaorda that present kwa kila mmoja hapo katika hiki kikao. Yes. Baba ukatuleta pamoja tukakuwa kama kikundi kimoja cha prayer warriors. Kwa hivyo tunanena tukienda kusikia neno tunakataa na mambo mengine yote ile inaongeaga kinyume. Kwa hivyo roho yote iko hapa itaizani kama imejazwa na hiyo upendo wa kukaa pamoja. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na tumeamini. Amen. Nataka tukimwete kwa sababu mnachomeka na jua. Bwana asifiwe. Tunaona na mlilia. Ndamu ikwela da to de mwaya de yowa. Kwa dia to uje ka uduka nini mungu. Olia to moro mwega. Ona ni ni ni. Watu wamefikana na mambo ingine lakini wakasikana kwa sababu ya kikundi ya pesa. Bwana asifiwe. Makani itaradio ndo ikundi si ya pesa. Makani itaradio ndo ambao ndo matia nete. Lakini hapa kwa prayer wali ya wamefikana juu ya maombi. Bwana asifiwe. Jinsi ya Galia ni vyema aje au wapendwa wamefikana jinsi ya maombi. Niposa mkapewa jina ya prayer wali. Bwana asifiwe. Na mimi naona Mungu akienda kumtazia mema kama mtakaa pamoja kama nyumba moja. Ile nyumba inaogeaga lugha moja. Ile nyumba inaomba pamoja. Ile nyumba haipigangi yule anagosa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nyumba nyingi zimabomoka kwa nini? Hebu nyumba idalorokaga nike. Nyumba zinabomoka kwa nini? Kwa nini shamba zinaagukaga? Mtu mmoja aniambie, ni kwa nini watu hawezi enda pamoja? Ni kwa nini watu watano watatu wanaomba Marisa Sabari? Na mimi naona hapa kazi mmetikana kikundi kubwa. Kikundi inaweza kuwa hata inakawala ya kazi. Bwana asifiwe. Naona baraka kubwa katika hiki kikundi. Naona watu wanaweza enda bali. Naona watu wanaweza tajirika. Kwa sababu tumekuwa na sana. Acha ukishikana na upendo. Hiyo ni kama mafuta, ile mafuta inakaa vizuri. Ile mafuta ya pesa mingi ikiteremka katika demu za Haron. Bwana asifiwe. Hadi kwanza mkisikia hapo mkelazi samaji mkimalizika, akasema hapo Mungu anaamuru baraka. Bwana asifiwe. Watu wakishikana watu wengi wanaendaga bali. Lakini mtu mmoja anaendaga haraka. Lakini mkiwa wengi mnasaidiana. Saibu kisikana ili mwaja kuwe na jambo ina mbumu kwake. Itakuwa imekuwa laifu sana. Bwana asifiwe. Lakini chama na kundi na prayer warriors na group. Sina malizo na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Nataka kila mtu achukue mkono azabe kuna maliza hii group ya prayer warriors wakati. We are making a covenant with God. Amen. Tunatengeneza maana.